Yes. Hey, wadau wangu niko Pagala Saku hapa. Hey, nimekuja kuonyesha nyumba hizi hapa. Hii nyumba ziko mbili kwa pamoja. Ziko mbili ndani ya fence moja, ndani ya kiwanja kimoja, zinauzwa zote kwa pamoja. Hey, milioni 48 mdau wangu. Bei poa kabisa, bei ya kutupa. Mwenyewe ana shida. Anaziuza nyumba zote mbili kwa pamoja kwa bei poa kabisa, milioni 48 tu. Niko Mbagala Saku hapa. Hii ndo area yake, barabara yake. Nyumba iko kwenye mtaa mzuri kabisa. Niko ndani, niko nje ya fence, nakuonyesha mazingira nje ya fence. Naingia ndani kwenda kuonyesha mazingira ndani ya fence, kisha naangalia na ndani ya nyumba, twende kwa pamoja. Yes, wadau wangu, niko ndani ya fence hapa. Nyumba zetu ndio hapa. Hii ndo nyumba yetu ya kwanza kubwa ya mbele. Nyumba zote kwa pamoja ziko ndani ya fence moja. Eneo lake na square meter 400. Na dokumenti za mauziano ofisi ya serikali ya mtaa, zote kwa pamoja zinauzwa milioni 48 tu, mdau wangu. Ziko Mbagala Saku hapa. Nyumba ni mzuri sana kama inavyoonekana kwenye picha. Kama hivyo unavyoiona ndio hivyo hivyo zilivyo, mdau wangu. Ziko mbili kwa pamoja ndani ya fence moja, zinauzwa milioni 48 tu, mdau wangu. Nyumba ina kisima cha maji, nyumba ni kopoa kabisa. Hii ndio nyumba ya huko mbele ya kwanza. Tunaangalia mdau wangu, tuko pamoja. Yes. Hii ndio nyumba ya pili hapa. Hii ndio nyumba ya pili, hiki hapa chocha public. Huko kuna vyumba viwili vya kulala na sitting room. Nyumba yetu ya pili ndio hapa, ina vyumba viwili vya kulala na sitting room na chocha public na choo kimoja kina master. Nyumba iko Mbagala Saku, mdau wangu, hapa iko Mbagala Saku. Zote kwa pamoja nauzwa milioni 48 tu, mdau wangu. Ukiwa na mazungumzo, ukiwa na mapungufu, fika site hapa, uje kukagua nyumba, kisha utaongea na mwenyewe kufanya mazungumzo. Hii nyumba kubwa na vyumba vinne vya kulala, kimoja master bedroom, ina sitting na dining, ina jiko na store na public toilet, mdau wangu. Kama unavyoona, nakuonyesha mazingira yote ya nyumba, mdau wangu, yalivyo. Eneo lake nakwenda mpaka kule, na mabanda ya kuku, naona spesi yake. Hii ndo nyumba yetu ya kwanza. Hii nyumba yetu ya pili. Zote kwa pamoja bei poa kabisa, milioni 48 tu, mdau wangu. Eneo lake na square meter 400. Dokumenti za mauziano ofisi serikali ya mtaa. Gari mbili ndogo zinaingia ndani. Yes. Kama unavyoona, mdau wangu, nyumba zetu ndo hizi hapa. Hili ndo jiko, mdau wangu. Jikoni ndo hapo. Yes. Ingia ndani ya nyumba, mdau wangu. Hii ndo sitting room. Taa zimeisha? Ndeko moja tu ya. Hii ndo sitting room yetu, mdau wangu. Nyumba mzuri sana, nyumba ya kisasa kabisa, mijengo vizuri kabisa, mdau wangu. Ile master bedroom. Ile ni chumba single. Kichumba cha pili. Kipa chumba cha tatu, mdau wangu, hiki ndo master bedroom. Na ndo public toilet. Ndo public toilet. Yes, nipigie simu kwa namba zangu za hapo juu. Nije kuonyesha nyumba. Nyumba ni mzuri sana, mdau wangu. Imejengwa vizuri, nyumba ni ya kisasa kabisa. Utapiku ikosa hii nyumba. Safi kabisa.